Na karibu mtazamaji, hivi sasa tuangazie taarifa ya kutamausha ambapo mwanamume mmoja aliwaua mkewe na watoto wao watatu katika kata ya Ndalat, kaunti ya Nandi. Wana-ndoa hao walionekana wakiwa pamoja katika eneo moja la kuuza pombe ya chang'aa kabla ya kisa hicho kutokea. Mwanaume huyo alisafiri hadi eneo la Kipkaren na kujisalimisha kwa polisi ambapo alikiri kutekeleza mauaji hayo. Ubiwi la simanzi iligubika kijiji cha Ndalat katika eneo la Nandi Hills baada ya mwanaume mmoja kumuua mkewe na watoto watatu. Philip Lokuruyen, ambaye pia anafahamika kama Abero, alionekana mara ya mwisho akibugia pombe ya chang'aa pamoja na mkewe Rispa Jelimo katika soko la Ndalat. Wawili hao wanasemekana kuzozana kabla ya kuanza kupigana na kusababisha mauaji hayo. Aina saa tatu mtu amelewa. Unashangaa serikali wako wapi? Saa yenye walikuwa wameweka iko wapi? Vijana subuhi hawana kazi ya kufanya nyumbani, ni senta hapa. Imeharibika. Tunaomba serikali ya kwamba muturudishie hao polisi wakuje ili watusaidie. Lokuren baadaye alijisalimisha kwa polisi katika kituo cha polisi cha Kipkaren Saliet, ambapo alikiri kumuua mkewe na watoto watatu. Kwa asubuhi, around 5, I received information from one of the police officers from Kipkaren kuwa kuna mtu amejisarenda na ameua watoto wake na mama. Kufanya kitendo kama hizi ni kwa sababu hajapata funzo kutoka kwa society. Unajua tumekosa funzo kwa hii society yetu. Chifu wa eneo hilo alisema kuwa kisu ambacho kinadaiwa kutekeleza mauaji hayo kilipatikana mahala ambapo mkasa huo ulitekelezwa. Kwingineko, maandamano yalizuka katika eneo la Gesebakwa Logera huko Bomochage Borabu kufuatia mauaji ya mwaniaji mmoja wadhifa wa mwakilishi wa wodi wa chama cha ODM Thomas Okari. Okari alifariki kutokana na majeraha mabaya ya panga aliyopata baada ya kushambuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana, akitibiwa katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Kisii. Waandamanaji walishinikiza kuanzishwa kwa uchunguzi wa mashirika husika ya usalama ya serikali kwa minajili ya kuwakamata waliohusika na mauaji hayo. Tunautika kila alichinjwa. Tunautika sana. Aki yetendeke, tuchie ni nani alita sandon, alimupiga, alimuua kabisa akakufa. Walitukata kichwa. Aidha, walitaka chama cha ODM kutoa taarifa ya kina kuhusu mauaji hayo. We are demanding for expeditious justice for Ontweka Thomas Okari. Frederick Mwoki, Darubini.